إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Hakika wale walioleta uongo ni kundi miongoni mwenu. Msifikiri ni shari kwenu, bali hiyo ni kheri kwenu. Kila mtu katika wao atapata aliyoyachuma katika madhambi, na yule aliyejitwika sehemu yake kubwa miongoni mwao atapata adhabu kubwa. Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khayran wa qalu hadha ifkum mubin. Kwa nini mliposikia habari hii wanaume waumini na wanawake waumini hawakuwadhania wenzao mema na kusema huu ni uzushi dhahir? لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Kwa nini hawakuleta mashahidi wane? Na ilivyokuwa hawakuleta mashahidi wane, basi hao mbele ya Mwenyezi Mungu ni waongo. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. نلاو قوة سفضيلة يا مونيزي مونغو جوينو نارحما ياكي كتك دنيا نآخرة بلا شك إنجلي كوباتيني عذاب كبوة وسباب يالي مليو جينجيزا. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Mlipo yapokea kwa ndimi zenu na mkasema kwa vinywa vyenu msioyajua, na mlifikiri ni jambo dogo, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun adhim. Na kwa nini mlipoyasikia msiseme haitufalii kuzungumza haya, subhanak umetakasika, huu ni uzushi mkubwa. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. Mwenyezi Mungu anakuonyeni msirejee tena kufanya kama haya kabisa ikiwa nyinyi ni waumini. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Na Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kwa hakika wale wanaopenda uenee uchafu kwa walioamini watapata adhabu chungu katika dunia na akhera, na Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui. Walaula fadlu Allahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha raufur rahim. Na lau kuwa sifadhila ya Mwenyezi Mungu juu yenu na rehma yake, na kuwa hakika Mwenyezi Mungu ni mpole mwenye kurehemu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Hakika hao waliozua uongo uliopotoka na kila uongofu kumzulia Aisha mke wa Nabii sallallahu alaihi wasallama
walipomtangazia uzushi, ni kikundi wanaoishi pamoja nanyi. Msidhani kituko hichi ni shari kwenu, bali ndio heri yenu, kwa sababu kimapambanua baina ya wanafiki na waumini wa kweli, na ukadhihiri ukarimu waliowema na wenye kuingiwa na uchungu. Na kila mtu katika hawa waliotuhumu watapata malipo yao kwa mujibu wa kadri alivyoshiriki katika uzushi huu. Na mkuu wa kikundi hichi ndiye atayepata adhabu kubwa kwa ukubwa wa makosa yake. Ilikuwa inavyotakikana kwa imani ni kuwa wakati wa kusikia huu uzushi ni waumini wanaume na wanawake wajidhanie nafsi zao kheri ya usafi na unadhifu, na waseme kwa kupinga, huu ni uongo ulio wazi umezuliwa, kwa kuwa haya yamemhusu bora ya mitume na bora ya wanawake walio wa kweli. Je, hao wazushi walileta mashahidi wane wa kushuhudia hayo waliyosema? Hawakufanya hayo, na ikiwa hawakufanya, basi hao kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu ni waongo. Na lau kwa Mwenyezi Mungu akukufanyia ni fadhila kwa kubainisha hukumu, na akukurehemuni duniani kwa kuwacha kuleta adhabu kwa haraka, na akhera kwa kusameheni, angeli kuteremshieni adhabu kubwa kwa sababu ya kujingiza kwenu katika uzushi huu. Mmezichukua habari hizo kwa ndimi zenu na mkazieneza kati yenu, wala nyinyi hamkujua kuwa hizo ni habari za kweli, na mkaona jambo hili ni dogo sila kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, au sana adhabu yake ni ndogo, na ilhali ni jambo kubwa kweli la kuadhibiwa adhabu kali na Mwenyezi Mungu. Yanayofaa ni kuwa baada ya kusikia maneno haya ya uongo ni kuambizana msiyazungumze, kwa sababu si laiki yenu, na mustajabie kuzuliwa uongo muovu wa namna hii wa khatari. Na hakika Mwenyezi Mungu anakukatazeni msirudie tena kufanya maasi namna hii kabisa, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, kwani sifa za imani zinapingana na mwendo huu. Na Mwenyezi Mungu anakuteremshieni aya zenye kuonyesha hukumu kwa uwazi dhahiri. Na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa ujuzi, hapana asichokijua katika vitendo vyenu, naye ni mwenye hikma kwa kila anachokitungia sharia na kukiumba, kwani kila sharia zake na umbaji wake ni kwa mujibu wa hikma. Hakika hawa wanaopenda kutangaza machafu wakayatangaza baina ya waumini watapata adhabu yenye kutia uchungu duniani kwa mateso yaliyokwisha pasishwa, na akhera watatiwa motoni ikiwa hawatutubu. Na Mwenyezi Mungu anazijua vyema hali zenu zote za dhahiri na zilizofichikana, na nyinyi hamjui anayoyajua yeye. Na lau kuwa si fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yenu na rehema yake kwenu, na kuwa yeye ni mwingi wa upole mkunjufu wa rehema, asingelikubainishieni hukumu na angelikuleteni mateso kwa haraka hapa duniani kwa maasi yenu.